kwa niaba ya bibi. Ndio hiyo nimejinya maisha ni ya bibi. I hate that anapenda Nyashinski sana. Nimemwitisha kwa uzuri. Honestly. Yeah. Nimefurahia. Yes. Mimi hapa nilikuwa nimefurahia. Yani ile furaha kabisa. So but honestly. I'm being serious. Okay, I'm serious. Afi, najaribu kukua serious. Okay. Nianze. Yes. I think what I gathered is yes. Kuna upatikula frani. Wajia sasa sikukiwa kwa huku. Tunaonanga show ina run. Yes. Nakukunde kuna particulars. Kuna mavitu. Kwa ni sama vitu vitu. Yes. Sikuwa hiki wa kumbe ngome inyanaga na night. Uh-huh. Kuna vile inamaugiasho wa pili. Mundo wa right anavaa kwa rada. So it's a synchrony. Yes. Wow. Give my hand a God. Can you spell the word synchrony? No, very nice. Yeah, but I'm having fun, yes. And I hope I can come and I hope I can. Yeah, but so far, yes, so good. I'm going to put you up. See to share and enjoy. But that's it. Okay. Yeah, for me, for now. That's good feedback. Thank you. Can we get somebody else?